Nisema tu kwamba leo hii tukiongozwa na mwenyekiti wa chama cha UDA Gavana Sisi Mbarue, leo asubuhi tumeweza kuapisha the National Elections Board. Sasa wako na mandate kamili ya kufanya uchaguzi, na tungependa kutangazia Wakenya wote haswa zile kaunti ambazo zinafanya uchaguzi katika first round kwamba tarehe 26 sasa ni wakati wa kufanya uchaguzi. Tunaenda kufanya uchaguzi katika kila polling center nchi hii. Tutakuwa na viongozi 20-20 kwa kila polling centers. Tukitoka hapo, tutaenda kufanya uchaguzi ya ward hapa katika kila ward, tutakuwa pia na viongozi ambao wamechaguliwa. Tena tutoke pale tufanye constituency mpaka tufanye county elections, wale ambao watakuja sasa katika National Delegates Conference. So ningependa viongozi wote haswa wale viongozi ambao wangependa kuhamia viti mbalimbali, mjisajili. Mtandao wetu umefunguliwa tena upya, ujisajili, uende pale ujisajili kama mgombea kiti, na tutafunga kwa zile county ya first one, tutafunga usajili tarehe 12. So mjisajili kwa haraka sana. Na uongozi huu hauko limited kwa wale ambao wamechaguliwa peke yao. Ni kila Mkenya ako na haki na mwanachama ako na haki kusimama kiti chochote. Kama ulichaguliwa, kama wewe ni MCA, MP, uko na haki ya kusimama kiti. Kama wewe ni mwananchi wa kawaida, uwe mama mboga, uwe boda boda, pia uko na haki. That is why tumepunguza bei ya registration iwe ya mtu wa kawaida 200 shillings. 200 shillings you can register to be a candidate at the polling center. Na katika hiyo polling center tumepeana kwamba tuko na vitengo kadha wa kadha. Tuko na vitengo, tutachagua watu watatu ambao ni wanabiashara. So hapo mama mboga unaweza kuwa pale ndani. Kama wewe ni mtu wa pikipiki unaweza kuwa pale ndani. Tuko pia nafasi za kuchaguana wale viongozi wa dini. Tuko nafasi za viongozi wa dini. Tuko pia nafasi za wakulima pale katika polling center. Nafasi mbili za wakulima, kwamba tutatenga nafasi mbili kwa wale 20 mpaka tuchague mkulima. Vile vile pia tuko na nafasi ya professional bodies. Kama wewe ni NAT official, kama wewe ni accountant, tuko na nafasi yako pale. Tuko na nafasi tatu, sita ambazo zimetengwa za kina mama peke yake. So we are assured that at every polling center we shall observe the one third gender rule, kwamba kina mama nafasi zenu zitatengwa kando. Na vile vile pia tuko na nafasi za vijana. Tungependa kusema kwamba UDA ni chama cha kuweka watu pamoja. That is why we are keen about inclusivity at the polling center. Na mwisho kabisa pia tuko pia na nafasi za wale ambao wanaishi na changamoto ya kimwili. Tungependa kuhimiza wote waweze wania viti. So these are part that emphasizes on inclusivity, umoja, uwiano, utangamano. That is our belief and that is the principle that is steering this party. So tunawakaribisha, participate, and tunawahakikishia kwamba tunaenda kuwa na uchaguzi wa haki, sababu ni uchaguzi wa mtandao. Hakuna kuiba kura, hakuna kuhesabu ati ni asijua nani tuhesabu bali tukupe. Hapana, tukimaliza kufunga voting, 2 minutes after tumefunga voting results zinatoka, sababu utafunga tu okay na zinafanya kompyuta yenyewe inatoa results. So hakuna kuhongana. This is going to be a very free and fair election. So ningependa kukaribisha bishop wetu ambaye pia ni member wa NEC wetu, Bishop Magambo, sorry. Nimekupatia promotion bwana. Ni bishop
akuje tu atuombe tukifunga mkutano wetu, alafu mnaweza baki nyuma tukiimba tukicheza, msitoke. Ninajua mliambiwa hukulala jana, sasa mtapewa nafasi ya kulala hapa leo. Muziki ya kutosha. Karibuni sana na bishop kwa maombi. Unaona la UDA, kazi ni kazi. Asante sana.